Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na dabi ya Afrika Mashariki imeisha salama na maswali magumu au na maajabu yake. Jambo la kwanza, kutokana na mchezo huo kuwa mkubwa na presha kuwa kubwa, Afrika Mashariki ulichezeshwa na waamuzi sita ili kupunguza au kuondoa mapungufu ya aina yoyote ile. Mchezo umeisha kwa muamuzi alionekana kuushindwa mchezo huo akiwa na wasaidizi wake watano. Kutokana na kile kilichotokea katika dabi hiyo, hatuoni haja ya kuwa na idadi hiyo ya waamuzi. Tulichoshuhudia ni muamuzi kushindwa hata kuwauliza wasaidizi wake au kushauriana juu ya matukio makubwa yalipotokea. Tukio la kwanza ni penalti ya Twisila Kisinda ambaye alifanyiwa madhambi nje ya 18, lakini yeye akaamuru iwe penalti. Muamuzi wa pembeni hakwenda sawa na kasi ya Kisinda, akabaki hana uhakika, na muamuzi wa nyuma ya goli alishindwa kusema chochote. Matukio mengine ni Luis Mixon na Mzamiru Yasini kuchezewa faulo ndani ya 18, muamuzi akapeta. Sasa swali la kujiuliza, waamuzi sita wote ni wakazi gani uwanjani? Hawana manufaa yoyote zaidi ya kuongeza gharama tu za mchezo. Refa zilifanyika faulo, hatoi hadi wafokewe na waamuzi. Kwa kile waamuzi wa ligi kuu wanachokifanya, ipo haja kwa bodi ya ligi kuchukua waamuzi kutoka Zanzibar waje kuchezesha michezo mikubwa kabisa. Waamuzi wa Tanzania bara wanajiangusha wenyewe pale wanapoaminiwa. Huenda wanarubuniwa kwa rupia au uwezo mdogo wa kutafsiri sheria 17 za soka. Ndio maana hawaitu kwenye michuano mikubwa kama ya AFCON, Kombe la Dunia na hata SEKAFA, huwa wanawakwepa. Hii ni aibu kwa upande wetu sisi. TFF, bodi ya ligi na chama cha waamuzi wanapaswa kuja na suluhisho juu ya waamuzi wa ligi yetu. Uamuzi mbovu ndio unaosababisha timu zetu zishindwe kufanya vizuri kimataifa, maana huko hakuna kuwapendelea. Ndani ya kupendelewa inashusha viwango vya wachezaji wetu, maana wanajua ushindi upo tu. Mfano wa waamuzi hawa ni sawa na mwalimu msimamizi wa mtihani asiye makini, ambapo wanafunzi wanaingia na nondo na kutazamiana na kufaulu kisha kupata vyeti vizuri. Siku wakifikishwa mahala pa kuwasilisha utaalamu wao hawawezi kufanya chochote. Hapo mwalimu kaangamiza taifa. Hawa waamuzi nao wanaangamiza taifa, maana wachezaji hao hao wanaowasimamia viwanjani ndio wanaenda timu ya taifa. Mwisho taifa linafanya vibaya, vilabu kimataifa ni aibu. Yote kwa yote tulifaidi game safi yenye maana ya dabi. Yanga wakitawala kipindi cha kwanza na kupata goli. Simba nao wakitawala kipindi cha pili na kupata goli, licha mapungufu ya kiuamuzi. Kwa jinsi mchezo ulivyokuwa, timu yoyote ingeweza kuibuka na ushindi. Kilichoiponza Yanga kuibuka na ushindi ni kuwa na akili ya kulinda goli zaidi, huku wakisahau kuwa wanacheza na Simba yenye uwezo mkubwa. Jambo la pili, mshangao mkubwa upo kwenye uwanja wenye miundombinu mizuri kabisa na screen kubwa kabisa uwanjani. Binafsi najiuliza, ile screen pale uwanjani ni ya kazi gani? Maana hata Ulaya tunaziona kazi yake, zinaonyesha kinachoendelea uwanjani. Goli likifungwa kama mtu hukuona vizuri, screen inaonyesha. Sawa na mtu aliyeko nyumbani anafaidi sawa sawa na yule ambaye yuko uwanjani. Zamani ile screen ilikuwa ikifanya vizuri. Tatizo ni nini hadi haifanyi kazi zaidi ya kuweka matokeo ambayo tunayajua? Maombi yetu ni screen ifanye kazi ili wakati mwingine imsaidie muamuzi kuona baadhi ya matukio. Kwani muamuzi kama binadamu hawezi kudhibiti matukio yote kwa 100%. Lakini ikiwepo na akatazama zile replay, basi haya malalamiko yatapungua. Kikubwa ni kuzungumza na warusha matangazo waweze kutoa replay haraka baada tu ya tukio ili kuokoa muda. Jambo la tatu, viongozi wa Simba na Yanga nao sasa wabadilike. Waache lawama kwa wachezaji, maana zinashusha morali yao kabisa. Hivi hawajui kuna siku mpira unamkubali mchezaji na kuna siku unamkataa licha kuonyesha juhudi? Maneno ya Hans Popu hayakutakiwa kuzungumzwa na mtu kama yeye. Tuhuma zake zinaweza kusababisha kipenzi cha wanamsimbazi Clatous Chama aliyebakiza msimu mmoja mkataba wake uweze kuisha, agome kuongeza mkataba mwingine licha kuwepo kwa mazungumzo. Hans Popo anayevuruga timu. Kwani hajui kuwa Yanga walicheza kuhakikisha Chama na Luis Mixon ni watu hatari ambao hawataki kuachiwa upenyo?
amesahau kuwa katika mchezo wa FA Simba ilishinda magoli 4-1. Na Yanga aibu hiyo hawakuitaka kwa gharama yoyote. Ukweli ni kwamba lipo jambo nyuma ya pazia hatulijui kwa Chama. Ndio maana Hans Popo kakasirika sana. Kabla ya maneno ya Hans Popo walianza kuvurugana na Makarebela ambaye aliwahi kuhusishwa na kufanya mazungumzo na Chama kinyume cha taratibu. Hivi karibuni Chama alikosekana katika michezo miwili ya ligi na kulipotiwa kuwa alikuwa kwa kushughulikia masuala ya visa. Paniki ya Hans Popo labda inatokana na kunusa mawasiliano mapya ya Chama na Yanga. Hili halina uhakika isipokuwa watu tunaunganisha dot doti. Tunakumbuka Simba karibuni hivi imetimua watu. Pia bosi Mo Dewji akasema timu yao inahujumiwa. Tungoje jambo hivi karibuni. Simba kuna moto unawaka lakini kuna jambo linafichwa. Mohamed Hussein ni nahodha msaidizi lakini siku hizi kitambaa kinapita juu kwa juu. Tunashukuru anaipambania Simba yake na anafanya kazi nzuri sana bila kukata tamaa. Viongozi wasituvurugie soka. Simba kwa sasa badala ya kutuhumiana wajipange kwa michuano ya kimataifa huku wakijua kuwa wana mapungufu sehemu ya ulinzi. Wakizubaa watautema ubingwa mapema. Kwa Yanga nao wanaokota pointi huku wakisonga mbele. Japo inashinda kwa tabu lakini nao wanayo mapungufu ya ushambuliaji. Koja tumsubiri Ntiba Zonki za tuone moto wake utakuwaje. Yote kwa yote dabi imepita. Tuiombe timu yetu ya taifa ifanye vizuri dhidi ya Tunisia. Kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.